ja, ha, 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 da, da, za, za, ra, ra, za, za, sa, sa, sha, sha, swa, swa, wa, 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 a, a, ga, ga, fa, fa, a, a, ka, ka, la, la, ma, ma, na, na, wa, wa, ha, ha, a, a, ya. Mwana kwa utuba zili zezo na, latumi kula kuzi michi? Mimwa. Tukede ichu. Buwono sange kwa kuru. Dukula kuzi michi? Mimwa. Kukenda kwa angu hiruwa, kukenda kama ujizi wa. Kukenda kwa kasila. Kakasa atinu, e mimwa. Umenya umenya michi? Mimwa. Kukenda kwa angu hiruwa. Kuka mbotia. I. I. Kuka umenya mimwa. I. I. B. B. T. B. C. B. G. G. D. D. G. G. D. D. Z. Z. R. R. Z. Z. C. C. Sh. Sh. Sue. Sue. D. D. T. T. Z. N. N. G. G. F. F. A. A. K. K. L. L. M. M. N. N. W. W. H. H. I. I. G. Ora wakati mmoja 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 mmoja. Ostegele, kastro tegele. Togeda kuda uti atome nyika nyume. Ubeze kuchi? Kuuga mma. Nkola ngala ita chi? Kuu. Ukanya kuumba kuumbi uchi? Mimwa. Mimwa. Toya sama, tojimenya, kuumba kuchi? Ukenda kuangiliwa. Ugaba uchi kuu. Ora uongozongo zomwa. Kuu. Bu. Bu. Tu. Tu. Su. Su. Ju. Ju. Ho. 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 Do. Do. Go. Do. Ro. Ro. So. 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 Sho. Sho. So. So. Lo. Lo. Go. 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 Ang. Ang. Go. Fo. Fo. Po. Po. Ko. Ko. Lu. Lu. Mu. Mu. Nu. Nu. Wu. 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 U. U. Yu. Yu. Kuna tunafuata hapa. Kwasa na michi, mwaju. Kasira, menja umenya michi, mwaju. Loma, kukola chi? Cheji gana. Cheji gana. Kwa kwa cheji gana? Kutegele yu wali. Katuni nakamati ni nyukula, wazi katika wakia zi katsizitia. Chima chitegeza? Chiso mwaka nukua ni cheji gana. Loma, kusuro chukola chi? Chiso mwaka. Mwaka nukua funye kaka chi? Katoni, koleti za hapo, msomele mu? Fetu watu kwa zaiti? Fetu watu kwa zaiti? Fetu watu kwa zaiti?
بارك الله فيك. أشيلها. يهونا وادس. لا هابو. إيه. وادنا بدن جعاتي. لا هابو. أشيلها. بدن نتاعي نو. إيه. نيلا نينو. يجيبوا. ها. أشيلها. إذا كم نلاقي تونغو زيجي. وبتبع. ده. بارك الله فيك. وجزاك الله خير. نزام بلا. سيزيبو. فت قلادي. فت يفول عشان نبيشي. نتبيزيبو. Bane, ane, a, ba, ne,
ane a ba sane ane a sa wane ane a wa mane ane a ma sika yekese enyukta zine zuwangaza zibe pere zimeka zibe nyukta mbili ila nungola kutwene nyukta mbeka bili kutwene nyukta mbeka bili osoro kwa nge chika mti mama osoro chikuwa aneka muna mshimani ate mungu warabu mwala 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 kati mama mwala mwala nedda kati mwala urugana mchisogula urugana mtumuka lati mwate mwila sinamu elange dini ya Allah ya kusoma elange yegendo kuya mamu kabuli ya mwala tiyama na yeti kama mwala urugana mchisogula ate mwala mtumuka lati mchisogula Thank you.
Tu vas me faire.
tuya fu. Mimu ya feyino. Kita teko nyanga ya fe. Nekwa mi ya fe ya skuni. Tukama tuya. Mu. Tukama tuya. Mu. Tukama tuya. Mu. Kasitani sisi kana. Uroza na mafataha. Lesinga ni alifu wana. Kana tukuluanga za kodeji. Kuse. Uroza na anga kasida. Eh. Lesinga na iyao. Kakuluko skuni. Kakasa tukuluanga za kodeji. Kuse. Kuse. Buruosa nanga wawe ndomme ngamaso waliyo ngwa nakuliko school kakasa kuangaza kwa kidomo na kozechi uze alwanoka ngotia eh ngatewano mufanye macho kuyiga kati bobango ngaliyo kusoma uganda chitegeza ndivyo ngenda kola chi kwa ngenda kwambia chitegeze Mufanya kwa idea katintini. Tugele maso, tugele misomo mingi. Tugele maso. Sisi engineer tuko zisa kuchukua Qur'an yeyo, eh? Tusoro kuita ita mukko ne tulaba. Kati kwa nguo okola chi okugumiza. Kwa okola chi okugumiza. Okugumiza. Muwala kutuza chi shadda. Kati mbere yasse, eh? Wanno chogere tia shadda zibam enukta zibe nyukta bibi. Insidif. Zibam nyukta mega. Bili. Nzila mwenye kuta bili. Emu evangaina, embelezi yako, atenda nebela chi, silifu. Chita kere kese, eva silifu, kwa kiza hako. Ma, ne ma, ne a, ugambo utia? Ma. Ma. Ugambo utia? Ma. Cheke zero yanchi? Ya. Ya. Evangaya sukuli atenda kwa kutike jenezi. Sile ugando utufu? Ma. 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 Ogan ogan botia, sa sa. Ogan botia, sa. Ogan ogan botia, ka. Ogan botia, ka. Kati mwana wafu. Tuko kisha kile mo. Shia. Le ba mnyukta mega. Bi. Ba mnyukta bi. Oshia kile. Mnyukta mwe ba mtere. Mnyukta mwe ba yachi. Ya school. Kati kwa sa sa ba mnyukta. Kwa sa mnyukta mega. Bi. Ore kisha hapo. Tuli mugaada wafu. Nunga hodia? Waka. Eh? Waka. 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 Swafa. Nunga hodia? Swafa. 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 Shede, kula maita zine mega? Ebili. Ebili. Kwa shede, shede? Kapetume na mugani, mwana kuwafi. Netuga amba nukia? Kwa nguru gado, umechua chepeza shede gena kola chi? Tuso wa kia ho? He? Mu. Mu. Mwa. He? Mwa. Mwa. He? Mu. Mwa. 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 Mwa swa. Hmm? Mwaswa. Faswali. Eh? Faswali. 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 Naba. Muzungu kifidaba chi? To stop. To stop. Uga kupause.
kuba kusoma okitegeera kuba mu luganda kitera kusirisa kibaira ki ekigambo otya ogamba otya ogamba otya am sam ogamba otya sam ate wano kam yesukuye mpereze yaki yesukuumu kati mu luwala bwaffe mujja kubisala mugamba otya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.